Alikuwa Muruga. Alikuwa tibi Muruga. Na leo tukasema tukalala Kilgoris. Kala baguru Kilgoris. Na leo tukakuja hapa. Kala gema leo. Na tulikuwa kule kona. Kala baguru kona. So kwanza hebu tuombe. Eta garoka ongesao. Hebu tuombe pamoja. Ongesa tuku. Jehova kwanda weri takto mimiriane pili. Yes. Baba kongo ya Musa ishechu. Yes. Ichi Jehova nesobe. Yes. Ego ibone chamet ke tononi intonyoro. Baba kongo ya sendane. Yes. Kongo endu gosechu kongo endu chosechu. Isabe mungu mamino gerge. Yes. Kongo tenore ego iribe kutke ito sendane. Baba. Yes. Osomi no le inyon sigi nam tukul. Kongo cheiso. Enkaine ta cheiso ne tinenyo. Amen. Amen. So wapendwa wa ndonyoro. Piga ndonyoro. Na tuwa mulipo sikia gari kisema Pastor Meshe gula liba nami steering. Kale gana uka tole Pastor Meshe gula nami steering. Ukasema wacha niende nione. Kale hile kaga imo gil. Ama wale hako mboi MTN wangu kibiro alchecho. Asani kwa nimo umenunua yake. Angina lakini yaltien dana kukuri na mwae wale nami steering. Umenunua ya nimo na hitu asika steering. Ako kiki kwa ngile kitien ingo. Ukasema nane liba yo imbo. So anenda liki tiene nami steering. Yeye aliba yo imbo. Angitien dana mwae wale tucho. Kasema iyo wimbo funika na damu ya Yesu. So nana tien goro na misteri. Waje nisiimbe yo tika steri. Alafu ndawapea hao kijana gile tien lako etaka tukuleni chuka mio. Iyo kila kijana ameimba nyimbo iyo kijana iyo wini ambayo walikuwa hapa. Tuanko miliono. So kwanza wacha nimbe na misteri kwa ufupi. Kalego tieke na ota. Yanda ni wale. Neno kasema hivi. Hala sago nok. Nita kupatia. Kwa mangune. Tumaini. Embe tuse kwa kibala. Katika nyakati za mwisho. Nangei mwisho. Ukafika mwisho. Nangei telorari itospae. Watu necheka. Nangei telemua hebi gole maite hui. Awesi piga mbali. Mwagos mara imi sandani. Weko senda hii. Nagigo mwachi gole mamigi neba no. Kasema si hivyo. Kero tupchoni. Tinkia. Agenge. Mimi ni moja. Nigigo mwage le maibuki. Awesi kufika. Shigilele mamigi neba. Kuna kitu lakini raini hey. Engora tiga chesu damu ya Yesu enkaine ta chesu jina la Yesu kigo wele choba chea kwa wele kukye gororo wazuri kato none sandani sole chini ila kweta chukubo wewe ni mtoto wa Yesu ila kweta chukubo mante saske usijitarau iyo kasi ndogo unafanda kwa mi choba mungu iko kawa unaisi senda kali imenye senda ingawa unaisi kwa landi usiseme ni naisi landi usiseme mimi ni meisha apana Yesu anakuona keri Jehova Mungu anakuangalia piga mdo nyorok dunia sio mzuri magonjwa nyanuagi hebu sikia hii nyimbo kastieni sikia hii nyimbo kastieni nyimbo hii niliimba hivi kale kitie goni yai mntabusi sinda akisumbua wewe imuite fumulia na rat gurbe to wando nyoro hapana fumulia kale muite hebu sikia nyimbo katieni haleluya wapia vijana tuimbe pamoja vijana haleluya muite entu mimi leta yai melalo imuite wetu chani Agiye nimye ama tungiro Meleta tungu wasirati mifungwe Mahama nuti sireta hui Yei mimyando imu itawiga nenyo Agiye nimye ama tungiro Meleta tungu wasirati mifungwe Mahama nuti sireta Libero na uto. Siga makofi. Serat
Onge makinge chemnyachi wazuri penda maadui sako kale jambo na unapopenda yecham Mungu naye anakupenda tupendane sisi zote penda ule jirani mwingine usione ni lugha mwingine lugha itageni matiga ile lugha itageni lugha nyingine hapana hapana lugha yote ni yetu kale lugha zetu tulipoche cho watu wote kwa sababu yote ni watoto wa Mungu kale lugha Jehova unaweza kuwa hapo ukisema mwimioni mwa manenyoni noni yetu malugha inyoni huyu sio lugha yetu huyu sio lugha yetu hapana sisi sote ni watoto wa Yesu kale lugha Yesu na tena lugha ijamnye ntukule tupendane tupendane onge jamnye penda jirani yako penda maadui zako adui jagu wakati nakuja ambaye sisi sote tutaenda kalete tulie hata ngawa unaniona Pastor Mesha kalegere Pastor Mesha naimba na mistari nasema hii si lakini na mistari Yesu kaniokoa kale masaru wokofu na upendo kale chomye ambaye maandiko imesema asagonoka aliete sagonoka mwangune tumaini mama yangu tukutendo dada yangu unaishi senda imenye senda ni Mungu wako na baraka yako kwa hii senda ni gaberure Mungu senda usione wewe ni wa bure kale batila usione kama unajiwesti baraka yako iko hapa ni gaberure mureo Mungu atakubariki kale gaberure Jehova penda tuka ya mwingine kale pita jam tuka tabuko lakini cheki tu chote anga ngi pecho chamba maninye ya kweli ipuate
Kumbuka. Ongete subuhi. Toka subuhi. Imamuwe ngoregu. Natoka kwako. Inyo senda naundi. Senda kama hii. So kubo ndio nitinya asira. Kama una asira. Ilugui. Mesa. Ime matibeli tiebioze muna nibeli taka mpanda. Katika kofi bibi yako. Atunapiga bibi yako. Baba, each of an esabe, Hatolon and Donoro, get to Joshechu, Pongate, Wish, all Wish, Kapwa Mungu, yes, Obama Leon Tem, yes, come watch your story in the Kiabunu, Baba, Amotogi Sarwan, Imucha Sarwaganag and the Mew, it Yash and Kaineta Chase, Tommy Miriga Boy, Chabama Yue, Oi Kibangat Konda, Oi Kimama Kinjigosa. Chumama tibiasiara watesta. Mama chewayagi. Kanga tini pewoi. Enkaine tab chesu. Choba itiai bichu. Tiai go kwan. Natom gosi gosi. Nema indiga nisa kwa. Enkaine tab chesu. Peru lo chumenge. Tuche chen nyondo. Ste me. Sigi torori. Kaine tab chesu. Neti de nyon. Amen. Pigia yesu makofi. Yanga isugu. Kumage getinge tenge goge. Yang agak isu kual laksa garasa bi, guna mara kau niwe tuge negille, kumak ni cutu ge kumak kual cigi, iwe mampu kan all down kau kau ni nampu nyanyi gille kumak guna mak kual cigi, iwe soge tu kumak kual cigi bentau, I cutu hotel kau yang dos mandasu kau I, kau I kau isu kungune, kau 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 staga setan, saya sabo ni cutu latu kau kau nyoru cemet cita napa tuge. Engai netap chase, engoroti gap chase. Iga nonuru begayo. Ya asanda sana. Sega ama kuna ngo marat kia ille besyo kota agating gapesa we gapesa. Kung manda sino unu kuga abnye iraga ogat ke. Pigia isu makofi. So inge magele nangi ge muaji kunangi gatirai. So mungu abariki mungu awainue. So nata kuimba kabla staimba. Okay. Yes. Tunaune. Embe tusetoka. Yetunga gute yage. Mama tunune. Endugri ya tugul. Bwata gina ina tunune yukunga yume. Tuna tunaune o Jesu endai Mungu Baba. Tunaune o Jesu endai Mungu Baba. Tunaune o Jesu. Tu know
bari munye remano tuni uneo baba we uneo Jesu endai mungu baba amwachi ni chitulo tuni uneo baba uneo Jesu endai mungu baba amwachi ni chitulo embe tusaga baba kutuni une yetu kagiguru yetu bayi Sanduku wetu na uneo baba we na uneo Jesu endai mungu baba yetu ngowe sanduku wetu na uneo baba we na uneo Jesu endai mungu baba yetu ngome tanjoro no tu na uneo baba ati ndaniki ko mong la chutan chemiten che maram children so endai kimeme ase wetu ro ase ne I get to see what you can try. Yesu ni jiwe, jiwe la pembeni, kwangu pia nitakushangaza pande zote.